Ngamukinyele ni manya uyo mawatsira manadzela maonge. Matsira manadzela maonge yone. Ah, Lensa. Ah, wacha kuniita hivi. Baby, ni nini unaitwanga unapenda hiyo mchezo? Wacha kuniita hivi. Unapendanga kuzitua mbwana yako. Wacha kuniitanga hizo vitu zako. Nini unalala? Jua ni mingi. Hey, Omera jua ni mingi. Yawa. Unaita nani Omera? Wewe pia unapenda mchezo nyingine. Sinasema yani Omera exclamation jua ni mingi. Baby. Jua ni mingi. Hapo nje sasa jua imeniwa. Ni kama nimekuja kama niko black. Na nilitoka asubuhi na sikiwa brown chocolate. Imekuchoma. Na ndio maana leo umetolewa mapema. Leo nimetoka mapema si tulikuwa tunalipwa. Nikapita hapo Gikomba niko na surprise. Niko na surprise. Umeniletea. Niko na surprise. Niko wapi? Wewe ndio unatangazia wacha kuanza. Niko wapi? Wewe wacha kumchezo yako. Siwa kupendanga vuril, ona serious note. Kamu teki nione wa. Ona serious note. Kupendanga, na hiyo meno yako wanaume wanaongelelea. Wanasema meno yangu ni fupi. Wananisifu, wazi vile nimeziosa. Si ulikuja zikiwa brown, bado umezaa. Wewe ndio umezifanya zikuwa white. Achana na mimi. Nimekuwa ni umetembea na moja sana. Hebu ndio. Funga macho. Tufunge macho. Tufunge macho. Lenza wacha kuniangalia. Tufunge macho sana. Hai, nimefunga. Hey, yawa. Tufunge macho. Nimefunga bas, naona vizuri. Funga macho. Sinasiutoe. Hey, kwa nini bangi yawa? Tereng tereng tereng. Tereng tereng tereng. Yee, wekunenelea panti. Iko wapi? Nifungue ama? Fungua macho. Hii umenenulia? Si nimekubaia, nimeona hapo wanauza bei rahisi. Hii panti umenenunulia ama hii kitu umechukua kwa mdosi yako huko? Hii panti umenenunulia, hii ni size yangu. Wani Lensa, wewe mtu haezi kufanyia kitu mzuri. Na inanoka kinini. Hii kitu ina hii kitu inaweza kuwa size yako hii kitu. Si nimenunua badala ya ninunue mbili, nimenunua moja alafu uende ukate mara mbili. Ah, sasa unadhani mimi ndio mjinga. Unadhani mimi ndio mjinga sana, si ndio? Unadhani mimi ndio mjinga na hizo nini zako? Sasa yani nakukujia na kitu na surprise alafu unaanza na akili yako hiyo kubwa unaweza enda Kikomba unachukua hii ni size yangu hujui size yangu si nimesema ukuje ukate mara mbili utengeneze utengeneze mbili mimi ni fundi nakata wapi nakata mimi na sasa sasa hii maisha ya sasa sio mambo na size ni mambo na kupiga hesabu nimenunua hii pandi kubwa ukate mara mbili iende zonwe unadhani wewe uwezi vinini. The big question tonight, nikikuletea kwa the big answer ni ya. Hii kitu inaweza nitosha mimi. Hii kitu inaweza nitosha. Kwani wewe ulizaliwa saa ngapi wewe? Nilizaliwa saa ngapi gani? Wewe unaongea saa ngapi? Ulininunulia charan lini kwa hii nyumba ndio nitoa. Si unapeleka kwa fundi unakata hapa katikati unatengeneza suruali mbili. Unaweza kukata suruali ishatengenezwa ukate mara mbili. Akili yako inafanya wapi yao? Yaani nakuja hata nataka kukuletea nakuletea kufuniko. Yaani ushapata suruali. Ushapata suruali ya boss wako bibi ya mdosi ukachukua. Sasa bibi ya mdosi unasikia hiyo ni bibi si kitu unaona hata hapa junction haina hata junction hapa juu bibi ndiye alitoka ya white Gikomba. Bibi ndiye alitoka Gikomba si unaangalia bandi yenye mtu amenunua si unaangalia hapa junction hapa junction hapa kaione junction hapa nimesema alitoka kuzinunua ukachukua moja unadhani nimechukua na kuweza kuletea kitu kwani mimi akanda boda bibi sikujui unataka kuniletea hiyo mdomo wewe miaka ngapi ndio leo nakuletea kitu na unapiga mdomo hapa ukisema hapa umeniletea kitu gani acha ku Umeniletea nini? Inaweza kuwa size yangu ya panty yangu hata wewe mwenyewe. Mimi ndio najua uchungu ya kutoa the same panty kila siku. Lazima nibadilize. Hata macho yangu ibadilike. Niko na panty mbili. Ndio na nimechoka kutoa black na white. Sasa black hii ndio umekuja zini. Nakuletea kala nyingine unaniletea mdomo wewe. Hii ni black ama navy blue? Hii ni navy blue. Acha kuniletea mdomo yako wewe. Kama kuna mali mtu anaweza fanya na wewe the good thing. Hakuna. Kama hii ndio unaletea pandi alafu unaleta kuletea mdomo hapa ati sasa uko na break. Kama hii ndio good thing unaweza nifanyia wacha. Nimezoea na pandi zangu. Wacha kuniletea mdomo bwana. Yaani unadhani mimi na akili zangu unadhani ni struggling. I'm struggling.
Hey! Hizo ni illusion, hiyo ni illusion. Endo struggle. Hiyo ni illusion. Illusion kitu gani? Kitu moja ulisikia kwa TV. Wacha kuniletea mdomo kuna ati TV. Ati hii ni panti. Hii inaweza kuwa panti yangu mimi. Mimi nimetumia kile juu za hii panti yenye nilikununulia tukianza, sio ya za hii. Ati unataka nikate hii. Unakata mara mbili alafu unashona hiyo inakuwa mbili. Unatumia tu akili. Aje, unatumia akili yako haifai. Wacha kuniletea mdomo wewe. Unatumia unakata mara mbili na nimespend pesa mingi na kununulia nini alafu unakuta pesa ngapi nikurudi? Umespenda wapi? Hii mpanti nimenunua pesa ngapi wewe? Ngapi? Nataka kuniletea hiyo. Umenunua ngapi? Ndio usiende hasara. Mtu akisakuoa yeye ndiye ana design what you wear and what you do. This is my vegat. I must know what to do. Umesikia? Don't float my yard. Akununulia panti hapa alafu unaniletea mdomo hapa. Pelekea bibi ya mdosi, ulikuwa umesahau mwenye umenunulia panti. Pelekea bibi ya mdosi wenyu. Akununulia panti mpaka imeandikwa made in Germany. Made in German, made in German. 2XL, 2XL. Mimi naweza vaa 2XL surely. Mimi naweza mimi ni mtu wa medium. Lakini masomo, school is very important. Mimi ni mtu wa medium, unaniletea 2XL. Hata wazazi wako wangekupeleka hata Sunday school, ungekuwa na akili mzuri. School is very important. Unajua si kwa ni yani 2XL ya ukweli 2XL. Si ulikuwa na kata mbili ama usikie kimasikio yako haina sikio la ufa. Alizijengi kama. Waenga walisikia wa sikio la ufa. Na sijui nilikuwa nafikiria nini na venye wao. Nilikuwa nafikiria nini? Watu wenye walikuwa wananitongoza. Nani angekutongoza kunisenda? Nani angekutongoza? Hata Omolo. Hata Omolo kitu gani? Unadhani wewe unaweza jipima na Omolo? Omolo huyu kutoka banda huyu Omolo kutoka banda. Omolo ex wangu mwenye ako Dubai. Ati Dubai. Uwezi linga. Unajua inchi mzuri kabisa ni Dubai. Hujakanyaga America uone. Wewe unaniambia nini? Yaani nilikuwa na Amerika yako si wanawania urais huko America. Na wewe unapiga mdomo hapo. Bado unaongea popo chapo. Wewe mwenye marika zako si wewe ende. Wanawake huko hapa nje wanatafuta tu mwanaume. Wengine wanatembea tu hivyo bolingo na ngai. Wewe at least umepata mtu amekuletea mpaka. Hakuna mtu anaweza kukutafuta wewe. Wanaume wanatafuta lakini everything go double double. Mimi nimekuletea bandia double double. Alafu unaleta mdomo hapa. Endo pelekee bibi yako bibi ya mdosi wewe. Na usiwae niambia nimekununulia kitu tena. Sitaki kama hiyo ndio kitu naweza. Siwae niletee mdomo nayo. Mimi nilikuwa tuma panti. Nilikwambia na nani sinatumia tu akili. Akili gani? Sinatumia tu akili. Akili kama hii ndio akili yako. Kama hiyo panti yako ya red hapa Kayole Johnson yake hapa imebaki tu uzi moja itakatika. Kama hii ndio akili ulitumia kununua mwanamke. Chukue mwanamke. Mwanamke gani? Mimi ndio najua penye nanunuanga panti zangu na mimi nitapelekea mtu. Nitapelekea mtu. Nitapelekea mtu. Hii haikuwa yangu ilikuwa ya wenyewe. Nitapelekea mtu. Umesahau tu. Umesahau tu. Niletee mdomo. Nikakuchenga nikazika tuafia. Hakuna tuafu yani unajua wewe unatuafu nini na kuletea bandia alafu unagaileta mdomo ati nini na sijui yani sijui nilikuwa nafikiria nini ukinikatia hadi niingie kwa love yaku. At first sight love at first sight what love at first sight ndio hiyo yetu love at first sight ona niambia nini wewe unaleta niletea nani mdomo ulinitangalia nini na aunti yangu aliniambia huyo si mtu wa kuoa huyo kijana na aunti yangu kulia nadhani hizo dawa mole nitumie mwezo dawa mole ni yake ati nikuoe na lazima zitaweza Zitaeza. Nikuwekea dawa. Zitaeza jumuliana hadi nikizaa ingia kwa kampuni. Yao. Eh? Hey. Wakati nilikuwa nalipo 5600 per day. Yaani mtu anachukua tractor mzima ati amenunulia. Nakuletea zisikuizi umeona? Sisikuizi umeona? Nimeona kama hiyo panty. Si umeona? Nimeona kama hiyo panty. Hata kuniletea hiyo mdomo yako. Nimeona kama hiyo panty. Siniletee hiyo mdomo yako. Kama utake kuvaa you do the do before the do that. Sitaki. Hata kuniletea mdomo. Mara mingi huo. Du nimedu nikachoka na du. Wewe hakuna kitu inaweza badilisha. Msamba ni msamba tu. Wewe you can't be worse. Endo pande barabara. You can't be worse. Na mshamba. You can't be worse. Mimi najiosha. Chana na mimi. Sasa hii pande ni kuwash mtu hiyo. Yaani hii pande unajua ni pesa ngapi? Hiyo pande. Kelvin lace. Kelvin lace. Kelvin lace. Hata waist yake yenyewe inakwambia tu mimi 30 bob, mimi 30 bob. Waist gani? Hata kaa tu ya hiyo pande. Mimi 30. Unajaribu kung'arishwa unadhani wanawake siku hizi. Mimi nataka kukuweka VIP kama bibi ya president. Mwenye kila pande iko na na hiyo bolingo na ngai. Ndio nataka kuniweka nayo na kuvalia kesho tena nikuletea nyingine alafu unaleta mdomo wa jeu kama hizo ndio nataka kuniletea wacha tuache tukae hivi niakaa tunakaa hivyo jukayateka anaweza ingia hapa hivi nakaa hivyo huo hivi si mnataka time ya haraka haraka mnataka kukaa bolingo na ngai mtu akikuniongelesha hivyo huo unasikia bwana utake kuvaa hivi akiliza kilizako za usherehe au unaletea hey naongeza ngapi wewe kwani unadhani sipendi sijui hizo vikira zako. Unadhani kitu unafanya huko. Bwana unakaa bure na wewe ni bibi ya mtu. Mimi nimekaa bure
na nimevaa long. Bwana nakuletea hii na kuletea. Nimevaa hadi longi ndani ya dela nimevaa mdomo mimi. Siniletee mdomo. Pelekea bibi ya mdosi pandi wacha. Siniongeleshe kama unene. Eh. Ati nimekuletea pandi nime. Hiyo ni pandi ya kuniletea. Unanipima nayo maseke hapa. Yawa. Hiyo ulikuwa napelekea bibi ya mdosi mpelekee tu sijifanye.